Unakuja kanisani siku zote. Lakini kwenye simu yako umehifadhi SMS chafu za aibu. Na ili kuprotect hiyo aibu umeweka ma password mengi. Password ya kwanza, password ya pili. Na unajua kona ulikozihifadhia. Umetembea nazo muda mrefu. Umefunga masimu kwa password, hata mke wako, hata mume wako hawezi kufungua. Ni chumba cha uwazi. Na hiyo simu yako unayo na nyingine umeziacha kwenye gari. Unajaribu ku protect aibu kwa password. Mungu amenituma. Sio kawaida. Sio kawaida. Lakini Mungu amenituma. Ondoa hayo mapassword. Ondoa hayo mapassword. Futa hayo mapicha ya uchi, mapornography unayotembea nayo. Malinki ambayo unayo ya kuunganisha na magrupu ya uchafu. Ondoka kwenye dhambi hiyo. Ondoka kwenye dhambi hiyo. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na kabla ya mauti kukupata, nimetumwa kwako kama mchungaji, Roho wa Mungu. Ondoa ya mapassword. Unaogopa nini simu yako mke wako akiona? Unaogopa nini mume wako akiona simu yako? Unaogopa nini? Na utakaa na haya majani ya kujificha na password mpaka lini? Unasahau simu ukiwa bafuni, unataka kutoka uchi. Kwa nini? Kuna simu, sijui kama niliweka password. Mnatoka jamani,